yako. Nikasema hivi, unajua kuna vitu hatupaswi kunyoshwa vidole. Hao watu ambao wameokoka hawapaswi kunyoshwa vidole. Ili nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yetu. Mimi nataka kusema hawapaswi kabisa kunyoshwa vidole. Lakini sisi ambao tunaelewa kitu, lakini ukiamini huyu Roho Mtakatifu, nataka nikwambie anafanya mambo makubwa sana. Nikaendelea kusoma kile kitabu cha Emmanuel Lazaro. Baba askofu ambaye amelala akasema alienda Ufaransa. Alipofika Ufaransa, kwa sababu yeye ni ngozi nyeusi, amefika pale kukutana na wazungu. Wale wazungu wakaanza kumkejeli, wakawa wanamwambia wewe utumiwi na Mungu. Akanaambia wewe utumiwi na Mungu. Sisi Mungu anatutumia kwa sababu sisi ni ngozi nyeupe. Wewe utumiwi na Mungu. Yule mzee akatulia kwa sababu anajua Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Akakatulia akaangalia tu. Wakaanza kumuita Bwana. Wakamuomba Bwana wao. Walipoomba kumaliza, na yeye akainua mikono juu. Akasema Baba, unaambia Biblia kitabu kinasema kwamba wale wote wakapigwa chini na nguvu ya Mungu. Walipoinuka pale, wakasema huyu Mungu anamtumia Mungu anatumiwa. Huyu mtu anatumiwa. Huyu mtu anatumiwa. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Akiwa ndani yako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anadhihirisha nguvu ya Mungu kwa watu. Anadhihirisha nguvu ya Mungu kwa watu. Kuna siku moja nilikwenda sehemu moja. Kuna mtu akaniambia hivi, kwanza Mungu hayupo na hajawahi kutokea. Nikashangaa kwanza, nikashtuka kwanza, akaniambia mimi sijawahi kumuona Mungu. Nikamwangalia yule mtu. Nikasema unajua kumuona Mungu? Nikasema mimi sijawahi kumuona